kwenye mashindano yoyote mazali hayajesha, basi tutaendelea kushindana mpaka atakapokwisha. Maana yangu ni nini? Maana yangu ni kwamba pamoja na matokeo ambayo sio mazuri ya Mtibwa, lakini mmoja Mtibwa bado mmoja ni kati ya timu nzuri na inacheza vizuri, hata ukiona inatengeneza nafasi na litendo la mwisho tulokamilisha zile nafasi zitengeneza ndio ambayo inakosekana. Wao pamoja na matokeo yake mabaya ambayo wanayo, lakini Mtibwa ni moja kati ya timu nzuri, ina wachezaji vizuri na wachezaji vijana. Kwa hiyo sisi kwa kulijua ile na kulifahamu, pamoja na changamoto iliyosema ya majeruhi tuliyokuwa nayo, lakini kikubwa ni kwamba Simba ina wachezaji wengi ambao walikuwa waliwasajili wenye uwezo. Kwa hiyo naamini nao itakuwa sasa ni wakati wao wa kuitumikia Simba, kwa sababu wamesajiliwa na Simba kuja kuitumikia